Kwa majina yangu ni Samuel Mwangi Kariuki, lakini Sami pia huwa tunarifurahia sana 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 sana. Bwana asifiwe. Ningetaka kushukuru uongozi wa kanisa. Sisi niingie kwa hii church sijai preach main service. Bwana asifiwe. But high school na English na fellowship huwa napata nafasi. Bwana asifiwe. Na nimefeel vizuri sana kuwa nimesimama hapa. Kwanza Reverend akiwa. Bwana asifiwe. Na kuniruhusu. Bwana asifiwe. Hata kwa my fellow Shangwe singers kwa kunitrustia hilo. Bwana asifiwe. Nami nimeteka wakati wangu kumuomba Mungu aniwezeshe, anisaidie. Bwana asifiwe. Ili niweze kuleta wosia wake. Bwana asifiwe. Nisilete maneno yangu bali nilete venye yeye anataka. Bwana wetu asifiwe. Nimeshukuru sana. Niseme mimi ni baba ya watoto wawili, lakini bado mimi ni baba ya watoto wengi. Nimelea wengi. Bwana asifiwe. Na kwa sababu kama venye nimesema sitaki kuleta mambo yangu hapa. Bwana asifiwe. Nataka kuleta yale tu Mungu amekusudia ni yalete. Na nawaahidi sitatake muda mrefu sana. Tajaribu kupanga maneno. Bwana asifiwe. Kulingana na venye Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Kitambo nianze, ningetaka tujadiliane mambo kadhaa. Bwana asifiwe. Ili tuweze kwenda katika hii safari pamoja. Bwana asifiwe. Number 1, nataka tujadiliane kwamba we are here not because it's another Sunday. Bwana asifiwe. Hatuko hapa kwa sababu ni Jumapili. Hata kama ni Jumapili, hatuko hapa kwa sababu tu ni Sunday. Bwana asifiwe. We are called to be here. Bwana asifiwe. Tumeitwa ili tuwe hapa. Wacha ni proof hiyo kiasi. Isaiah. Ili naweza niwekea, mtaniruhusu mkiona nikichanganya lugha. Nilitafuta mtu wa kuniinterpretia, akaniambia amechoka. Isaiah chapter 1 verse 18. Kwanza iweke tuanzie na hiyo, ili tuweze kujadiliana, ili tuweze kwenda hii safari tukiwa pamoja. Bwana asifiwe. Inasema nini? Sitaki kusoma koze hiyo, haiko nini. Njooni tusemezane pamoja. Hiyo tu. Bwana asifiwe. Bwana extend invitation to us. We are called here so that we may reason together. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukimwambia tangia asubuhi, Bwana tufanyie hivi, Bwana tufanyie hivi, Bwana kuna yale. And those wenye huwa wanaanzia service, mimi nikiwa mmoja wao, one of the thing yenye huwa nasisitiza sana, Mungu wenye wataingia kwa nyumba hii, wagonjwa waponye. Ongea na watu wako. Bwana asifiwe. So tumekuja tumeongea, and now this is the time tumsikize venye atatuambia. Bwana asifiwe. Wenda maybe ikawa maybe ni ngumu kwetu, but leo nataka kuzungumza na wenye wameokoka. Bwana asifiwe. Wenye wameokoka, wahuduma kuanzia pale juu hadi pale chini. Bwana asifiwe. Wewe umeokoka, wewe umeitwa, you are anointed, you are called. Leo ni siku yetu. Bwana asifiwe. Mbona? The reason nasema hivyo kwa sababu hata kama tumeokoka, hata kama tumesimama, kuna mambo huwa anapata katika maisha yetu, and that is very true. Bwana asifiwe. And cause venye haya maandiko yanasema, come here we reason together. Bwana asifiwe. Let's open our heart. Na sana sana Mungu akiongea anzie mimi. Bwana asifiwe. Nisiwe tu nitawaletea alafu mimi nibaki nyuma. Bwana asifiwe. Lord, speak to us. Bwana asifiwe. Na siku moja Paulo akiwa tu katika shughuli za huduma. Na hapo tunaweza kwanza tukuwekea Act chapter 20 7
na tutafikisha tu hapo 9 ama mimi tutaendelea hadi 12 kulingana na wakati. Bwana asifiwe. But nitajaribu sana kuleta ujumbe pamoja ili tusipotee sana. Bwana asifiwe. Wacha nisome tu mtaniruhusu nisome tu kwa Biblia yangu. On the first day of the week we come together to break bread. Bwana asifiwe. Kwanza tushike hapo. On the first week walikuja pamoja ili wafanye nini? Waweze kumega mkate. Bwana asifiwe. Paul spoke to the people, and because he was intended to leave next day, kept on talking midnight. There were many lamps in the upstairs room where we were meeting. Bwana asifiwe. Hapo tushike, there were many lamps. Bwana asifiwe. Seated in the window was a young man named Eutychus, was sinking into deep sleep as Paul talked on and on. When he was sound asleep, he fell to the ground from third story ama third floor. Mshike hapo third. Bwana asifiwe. Wacha kwanza nifikisha hapo, tutaendelea tu kuanzia hapo. Bwana asifiwe. This was a fellowship, and it was not only a fellowship, ilikuwa ni fellowship ya muhimu sana, because Paul was intended to leave the next day. Bwana asifiwe. So, and because Paul knew that there was high possibility hata patana na hawa watu tena. Bwana asifiwe. So people gathered. Ni kama vile tulikuwa tunaaga bishop siku venye alikuwa na travel huko. We've gathered here, and kila mtu alikuwa anataka kusikia yapi hayo atatuambia. And this was the same. Hata ya bishop wetu ni afadhali because we knew that ataenda na arudi. Bwana asifiwe. But hawa watu na kulingana, Paul knew that hatarudi. And so he took advantage of this fellowship. And amongst them was young. Bwana asifiwe. If you say young, tuseme kwa mfano today's Gen Z, I don't know how old he was, sikufanya research ya hapo, but the Bible record he was young. Bwana asifiwe. He was young. He was very much able kuvumilia. Kwanza ni usiku. Bwana asifiwe. The fellowship ilifanyika usiku because he was intended to leave the next day. And Paul, full of Holy Spirit, alikuwa anahubiri na kuhubiri na kuhubiri na kuhubiri. Bwana asifiwe. And the young man, you see now, if you say young man na usiku, I think there are si wengi sana wanaweza sukumwa na usingizi. Bwana asifiwe. Especially tukijua nini walikuwa wanasikiza. This man was very much ready to hear what Paul was saying. Bwana asifiwe. They were there to break bread. It was a fellowship like no other. It was a farewell. But if naweza iweka hivyo, they knew that hawatapatana na Paul. Bwana asifiwe. So they were in the right place. Where? That floor. And that means Trinity. So they were at peak. Bwana Yesu asifiwe. They were at peak. They were listening. Bwana asifiwe. And there, the Holy Spirit was there with them. The Trinity was there with them. They had a servant mwenye alikuwa very eager kuachia chenye kilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. And this young man, kama tu venye tu inaweza kuwa, alisema atachagua tu pale karibu na dirisha ili apigwe na that breeze, that floor, so you can imagine. Bwana asifiwe. So breeze aingemfanya alale. Bwana asifiwe. Because one, hiyo baridi aingia sasa kuna baridi sana, uwezi lala. Bwana asifiwe. Juu hiyo baridi. Bwana Yesu asifiwe. We are taking hizi vitu vivid venye tu zinakaa so that we may understand the spiritual meaning. That means you might be on the very right place. Na uko mahali pabaya, you are born again. The Holy Spirit is in you. Bwana asifiwe. But this man, kuna kitu alikuwa anapigana nayo, usingizi. Bwana asifiwe. I am not talking about the usingizi ya kawaida. Bwana asifiwe. May God give us a revelation ya ku understand hizi vitu.
And the man, like we, the church of today, yes, we are trying as much as we can to do what is right. Katika huduma tunajiposition kama venye alikuwa amejiposition kwa hiyo dirisha, and he was listening. Bwana asifiwe. There come a time in this life, saa zile umesimama and you feel even devil, even the gate of hell, Bwana asifiwe, cannot withstand because of how you believe and what you believe. And you feel strong. Unfortunately, devil, like hungry lion, ako tu rada yetu sana. Bwana asifiwe. There was a struggle in this man's life. Just like maisha yenye tunaishi. And Paul somewhere wrote, sijui ni wapi. Bwana asifiwe. I know iko hapo. Bwana asifiwe. Akasema, he tried to do good, but he found himself doing what is not right. This man was young, was a genetic. Nobody could expect. I tend to believe in the midst kulikuwa na watu wengine wazee, na hao ndo tungefikiria wangelala. Bwana asifiwe. Nimesema hapo to note, and there were many lamps. So si giza. Bwana asifiwe. Si zile vitu wenye tunafikiria huwa zinatuangusha. Bwana wetu asifiwe. Is those little things. Tutaingia kwa hiyo ingine. By and by, jamaa kalala. So you can imagine ako kwa dirisha. So nilikuwa najaribu kufikiria, it's like tu hata Gen Z tu wa saizi. Pata labda ile dirisha ine zile grill, na koza anataka tu ka breeze kampige vizuri, mguu moja huko, mguu mwingine huko ndani. Hajakosea. Bwana asifiwe. Tuko tu mahali tunastahili, but within us there is a struggle. Bwana asifiwe. Why? Because in this world we are living, majaribu ni mengi, and we are not exempted to them. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tumeokoka. Yesu ni Bwana. Yes, tunaimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kila mtu, kuna wenye wanaosha church na wenye wanaosha choo. Tunatoa tithe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbinguni. But we find kila mtu, sijui kama tu ni mimi peke yangu, tumeanza kusema come here we reason together. Let's reason together. Let's admit it. Bwana asifiwe. Even if tutakaa tuamini, but hivyo ndo hiko. There's something that we are struggling with. Bwana asifiwe. How I wish looking at a human perspective, angetoka hapo venye alisikia na doze off, angalie the danger. Naenda mahali hata kama atalala huko ndani, alale. Yesu asifiwe. Man kalala, and what followed, akaanguka. You can imagine that floor, uanguke kutoka hapo. Probability ya kusurvive of course liko chini sana. Sitaki kusema wenye wanaenda mjengo, because we all know the third floor what it mean. Akaanguka, it happened, akakufa. Bwana asifiwe. In that fellowship, whereby the Holy Spirit was there, whereby the reason wenye walikuwa wamekusanyika, it was very much important. A farewell party, if I may say. Bwana asifiwe. And the man died. From where? Kutoka huko juu, akifanya nini? Si mjengo. He was doing the right thing. He was on a right place. Bwana asifiwe. With the right people. Fellowshipping, breaking bread. Bwana asifiwe. Exactly chenye tunastahili kufanya. And the man died. In this life, huwa tunatoka that flow. From the Trinity, we find ourselves in a position or in position or somewhere. We even ask, how did we find ourselves here? Bwana asifiwe. Yeah,
Najiuliza tulijipata aje hapa? We were doing the right, and we tend to, and we get to that very point of asking, God, what have I not done right? Bwana asifiwe. But is that the end? Bwana asifiwe. See now, better one day kwa Mungu than 1,000 years somewhere else. Because even if umeanguka, there is power. Wacha niendelee, ndo sitaki kunini sana. Tumefikisha hapo, the man alikuwa amekaa hapo, and then ameanguka, and of course tumesema atakufa. Bwana asifiwe. Before tuende kwa tusome hiyo verse nyingine. It's good. And I urge each and every one of us, because kama vile tumeongozwa, we are reasoning together with our God, being on the right place. Hata vijimambo mbaya zikituhapenia, there is a hope, there is restoration. Bwana asifiwe. And do you know, acha kwanza nifike hapo ndo niseme hiyo. Paul went down, threw himself on a young man and put his arm around him. Bwana asifiwe. Tukiangalia tu na mambo ya ukawaida tu, the normal life that we are living, if someone embrace you genuinely, there is that feeling. Bwana asifiwe. If you are crying and then upate mtu akuje akukumbatie with the love, with that genuineness, ako ka feeling kako aje, you feel good. Bwana asifiwe. But angalia hapa, Paul was throwing himself on a dead person where there is no hope. So if today tuangalia, God forbid, mtu mmoja anguke hapa akufe, some will do what? Run away, because you don't want to be part of the case. Because the law of the land, when you wanajua law, anaweza tuambia, the law of the land sometimes inaweza kuwa very cruel, na watu wengi wameshajipata kwa situations zingine zenye hata hawezi explain. Kila mtu atahitajika andikishe statement. Bwana asifiwe. But look here, Paul akateremuka with other believers. The expectation, sijui amekufa, and then Paul ameenda amemfunikia, amemuembrace. Haya, Paul went down and threw himself on a young man and put his arm around him. Don't be alarmed, he said. He is alive. Bwana asifiwe. Look at this. Is this not an irony? Ama tutaita aje? He is alive, na pale juu imerekoda amekufa. Bwana asifiwe. Even if we fall, when we are doing what is right, even if temptation overtake us, Bwana asifiwe, we have a hope to live again. Bwana asifiwe. So let us not concentrate sana na situations zenye zimekufa. Bwana asifiwe. Let's put our focus kwa mwenye anaweza fanya mambo. Bwana asifiwe. Then he went okay, before nifike hapo, ningetaka tuwekewe Song of Solomon. Uh, 2:15. Song of Solomon 2:15. Bwana asifiwe. You see, in this life when nilikuwa nimeanzia pale, si hizo vitu kubwa huwa zinatuangusha. Bwana asifiwe. Eutychus committed no crime kulala. Bwana asifiwe. Ni dhambi kulala? Bwana asifiwe. But saa nyingine kulala spiritually itatuelekeza katika kifo. Bwana asifiwe. And
kama haingekuwa tu Mungu ama tuanguke tu tukiwa katika mikono ya Mungu, hatuwezi recover. Bwana asifiwe. So, vile tumesema the young man hakuwa amefanya jambo mbaya. Kulala si dhambi. Bwana asifiwe. Hakuwa amekosea. But alikufa, alilala na akakufa. So, ni hizi vitu ndogo ndogo tu, those little things zenye zinatuweka kulala. Is that comfort yenye inafanya tusahau our greatest commission? Bwana asifiwe. I used to do this, I no longer do that. Na inaonekana tu ni sawa. Bwana asifiwe. I'm supposed to be an intercessor. Sikuji kuomba. Na bado nitakuwa tu a leader. Bwana asifiwe. You are blessed. Maybe na pesa. Unapata mahali kuna something need to be done in the house of the Lord. Haufanyi. Na unajua kuna mtu atakuuliza. So we are dozing off by and by. Bwana asifiwe. The sleep is overtaking us. Kidogo kidogo tu. Bwana asifiwe. We used to sing hallelujah. Nowadays we don't do that. Bwana asifiwe. You used to bless poor. Nowadays you don't. Na haujaanguka. Bwana asifiwe. But consider your height, your fall, as the book of Revelation say. And then you go back to the Creator. Bwana asifiwe. Tulizoea kufanya mambo. There was a time we used to do that. Lakini hizi vitu by and by. And Solomon akaona kitu kama hiyo. Alijua kutakuwa na mtu mahali. Because the Bible imeandikwa, wenye waliandika they were inspired. Akaona mbali. Akajua kuna some Eutychus like wataanguka from some kutoka huko juu. There'll be someone in this ministry yenye ameitwa this great commission ata compromise because of 1 2 3 things that they may seem as if hazina shida. Bwana asifiwe. But haziendani. There was a time nilikuwa nahubiria high school. Nilikwambia secular world. That's very true. Mambo, the scene imebatizwa, inakaa it's like ni kitu ya kawaida. Bwana asifiwe. Think of a very good example. The reason unto why Sodoma and Gomorrah walimalizwa. We all know. Bwana asifiwe. It's recorded. Bwana asifiwe. Sitaki kusema hivyo disease usokoza because itasemekana because inaitwa human right, LGBTQ or whatever. Mebatizwa but it's sin. Bwana asifiwe. Abortion it's normal today. It's called human right. What about mwenye anatolewa? Don't we have people in ministries? Bwana asifiwe. That atakama is not the abortion that we may think of. Wameabort hata ndoto za wengine. By and by. We call it human right. Bwana asifiwe. We call it it's a normal way of life. Bwana asifiwe. Vengeance kama venye tulikuwa tunapreachiwa leo. It's like mtu akinitusi nimuache. Hapana. Mtu aninyang'anya kwanza pesa yangu. Nilisema I'm a plumber by professional. Niende nikasokote choo alafu mtu aninyang'anya pesa yangu. I'll automatically feel nitajiripishia kisasi. But whose vengeance is God's? Bwana asifiwe. Na tunasema tit for tat fair game. Bwana asifiwe. And Kristo anatuambia nini? 70 times. Asidhani kama kuna mtu anaweza fikisha hizo a day. Solomon akaona hii. With full of wisdom yenye alikuwa nayo from God. Akajua this vineyard because we are God's vineyard, si ndio? Akajua sisi ni mizabibu. Vineyard ni mizabibu, vine mzabibu. Okay. Sawa. Sasa zile
sijui Kiswahili na wacha niseme tu bloom na kizungu tu. Bwana asifiwe. Sijui kama iko na hiyo ya Kiswahili. Achanua. Bwana asifiwe. Sasa zile iko na that maua. Harvesting is so promising. Bwana asifiwe. We are born again. We are very promising that tunaishi venye Mungu anataka. Bwana asifiwe. We are doing the right thing. We are fellowshipping. Bwana asifiwe. We are breaking bread together. But hizo the little things zinafanya hayo maua hiyo kuchanua. Akaandika, wacha nisome. Catch for us the little foxes that rain the vineyard, and the vineyard that bloom. Bwana asifiwe. We are called. We are his vineyard. Christ somewhere in New Testament, some of that branch that is not bearing. Bwana asifiwe. That branch that has allowed the little foxes to shake off the flowers, ama sijui itaiweka aje, the bloom, ataikata. Solomon akasema, catch for us those little foxes. May our God catch for us those little things that make us wander away. Bwana asifiwe. May God help us. Those little things, dozing off, not doing what we are supposed to do. Bwana asifiwe. Maombi tufike 6:30. Hawatakuja wengine, tutakuja wengine. Tutasikiza kulala. Bwana asifiwe. We said we are reasoning together. We are reasoning with our God. Si ndio? Bwana asifiwe. Tangazo limetokea. Tupataneni baada ya ibada so that we may discuss way forward. Kama venye nimesikia youth wameambiwa wapatane because they have a upcoming event, leader akaambiwa wapatane nao. So si tukienda nyumbani hatujakosea mtu, youth, na tuende. Those are little foxes. And if we are not careful, those little foxes will make us as useless as kama kitu ingine tu. Bwana asifiwe. May God help us. May those little things that disturbs my life, Mungu aniondolee. Atapaswa, mimi nimesema kwangu, sijui kwako. Bwana asifiwe. Because I'm called. I'm a minister. I was called to serve. I need to do what is right. Though my body is weak, God catches these little foxes for me. Makasiriko for nothing. Bwana asifiwe. Hata kama there is a reason. Bwana asifiwe. Umbea. Those are little foxes. Bwana asifiwe. Like that Eutychus. Kulala tu inatufanya tukue disqualified. May God help us. Tumesikia pale, they were in fellowship. We are called to fellowship. Bwana asifiwe. We are invited. Leo tumesoma kwa Isaiah verse usione tu kieka tanini. Tumesoma hapo anatuambia we reason together. We are called. Bwana asifiwe. Yes. Tumewanda huko, but he is calling. He extending invitation to us. Kama venye mumekubali kukuja, so that we may reason with him. Bwana asifiwe. Tujikumbushe those little foxes in our life. Na kila mtu ako na bweha zake zenye zinamsumbua. Maybe zangu ni za black, zako ni za hii color. You know yourself. Bwana asifiwe. Ama kuna mtu hana hizo little foxes zenye zinamsumbua. Maybe siwe anaongelesha. But kama you are born again, you know those little foxes that is nakusumbua. May God help us. Tusilete mambo ya dunia ndani. Because those are also little foxes. Zenye zinatuchambua tu mosmos. Zenye zinatingiza that maua. Fifiwe. Sijui. Nataka hiyo jina nini ya kiroho. Bwana asifiwe. Kiroho is maua.
Bwana asifiwe. Na Kiswahili sijui, lakini Mungu tu ni mzuri. I hope we understand. You see, kama mtu umechanua vizuri, something happen, kama ni avocado tu ama maembe, acha tusitumie hii vine sababu wengine wetu hatujaiona venye inakuanga, ikuwe shaken, hiyo maua imwagike, do not expect harvest, not even a single fruit. Na kama zitakuwa kiasi. Bwana asifiwe. Tukiallow these things zitusumbue tu hivyo, Christ will come and cut us off and we will be disqualified. That great commission that we have been called for, tukue tumepoteza. What is the point? Tukue kwa Ukristo miaka yote, tuseme hapa sisi kama Shangwe Singers tumeimba 20 years, but we have allowed little foxes zikuje zitusumbue. What is the point kusema niliokoka 20, 30, 42 years, and then you allow those little foxes, will be disqualified. And that destiny we are called, haitakuwa tu ni story. Sema tu story, sasa kusema hizo stories za jaba as Gen Z wanasema, but utasahau. May God help us. God catch these little foxes for us. This destiny destroyers. Bwana asifiwe. That's thing that keep on pulling us down. Bwana asifiwe. I don't want to mention them by name, because maybe chenye kinakusumbua si chenye kinakusumbua. Bwana asifiwe. Wengine wetu hawatuombi. Yes, we are born again. Ni vizuri tumeokoka. You see now, those little foxes, we may underrate them. Those little things, kama Eutychus venye alikuwa amelala, you may underrate, but it will do you great harm. Yani hata utuwezi fikiria. Come here, let's reason together. Let's go to him, to our God who is able to do exceedingly abundantly beyond what you can even imagine. And let's outpour our heart to him. Let's tell him, Father, this is the little foxes that zinanisumbua. Bwana sifiwe. Mi umbea siwezi funga mdomo yangu ni kama inaniuma. Mi kudanganya na mambo zingine ndo zinanisumbua. I can't be faithful. Na hata tithe. Or just only 10%. Hapo okay, fine. Tumebarikiwa, umepewa. Now we see now tunaitishwa tu only 10%. Those are little foxes. Bwana sifiwe. Marakai. So sikuwa nime hapo, lakini acha tu tuiguze. Na tuambia aje. Bwana sifiwe. We give all our time, 10 offering, so that in that house haitakosa kitu. Bwana sifiwe. So, little foxes are in many forms and shape. You are the only person who can understand better. Bwana sifiwe. Wewe na Mungu wako ndo unajua hizo little foxes. You are the Eutychus, you know sleep inakupata ukiwa wapi. Na mimi sijasema venye nilianza, we are all born again. Hakuna mtu hata ameanguka. Bwana sifiwe. Tuko tu pale kwa huduma. We are brothers and sisters in Christ. But little foxes zinatupata. You see now tumesema Eutychus hakulala because there was dark. Bwana sifiwe. There was a lamp. Eutychus hakulala ama hakuanguka kutoka that floor. You see now, if we take tukisema third, we are talking about a very beautiful thing. Bwana asifiwe. The Holy Spirit, the Trinity, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. So Eutychus alikuwa hapo. They were doing chenye Yesu alisema, do this in my remembrance. Walikuwa wanamega mkate, fellowshipping. Lakini usingizi, hizi little foxes, ndio hiyo ikamnyemelea nikaanguka. Father, tushikie hizo bweha. Zinaweza onekana ndogo na zionekane harmless. You see, even when kasnake ni kadogo sana, kanyoka ni kadogo sana, that python or boa sijui
black mamba na hizo zingine zote, I don't know their names, but najua kuna boa na kuna python na kuna hizo zingine. Saa zile kakiwa kadogo unaweza fikiria kaezi kuham, ngoja ikue kubwa, hata wewe itakumeza. Bwana asifiwe. If we allow these foxes in our lives, zitatufanya tuwe venye tu nimesema, as useless as sitaki kusema as nothing. Tuombe tu Mungu atusaidie. I know mimi where my foxes are zinatoshana aji. Bwana asifiwe. I know the agenda. Bwana asifiwe. You know yours. You know their size. Umejua zimefika wapi. You see, hebu angalia irony hapa. You know fox huwa haikuli nini? Haikuli mizabibu. Ni kweli? Fox ni nadhani ni aina ya mbwa. Haikuli matunda. But unaona hapa Solomon anasema ashikiwe hizo in that vineyard. Those little foxes. Nilikuwa nadhani atasema vitu kama nitangu ajibiwe tudogo tundege twingine hapo tunakunywanga nectars. Bwana asifiwe. Hizo ni mbaya sana. Zinaweza nini? Kishekisheki hiyo kitu nini? But foxes hazikuli. But hivyo tu kurukaruka kucheza huko. The way we allow things, tunasema this one cannot harm us. Kama ni youth, mimi sijasema wa hapa. Bwana asifiwe. Unaambiwa ukipiga kikombe moja ya Moratina hata si mbaya, haina chemical. Ama busa. Ama karofo. Bwana asifiwe. Hata haina hangover. Fanya moja. Kesho fanya ingine. Next before hata uamke. Bwana asifiwe. Naomba tuende na hii njia whereby vijimambo hazimtukuzi Mungu. Bwana asifiwe. God is not mocked. He's not a human being that he lie. Kisema tufanye nini? Tusifanye. Bwana asifiwe. Nataka nimalize. Because nimeshasema mimi najua fox zangu zinakaa jini za kala gani. I know the agenda. So I'll ask my God nishikie hizi zangu. Bwana asifiwe. Na uambie Mungu akushikie zako. Because chenye tumeitiwa it's far much greater. We cannot compare it na vitu za hii dunia saa hizi. Though we are living in this world, but huwezi fananisha chenye tumeitiwa. We cannot compare. Bwana asifiwe. The later glory we cannot compare it with the Bwana asifiwe. Luke chapter 9 verse 59. Sorry. 9:59. Bwana asifiwe. Wamefika hapo. You see, little foxes venye tumesema zinakuwa ni za shape fulani, zinakaa fulani kulingana na wewe zako zinakaa aje, si ndio? Because hata tukichukua tu venye tu kawaida, ile fox ya majuu na fox ya huku kama kunayo, they don't adapt nini. Hawafanyi. Tukichukua fox ya huku tupeleke huko, maybe haita survive. Bwana asifiwe. So in short, what I'm trying to say is chenye kinakusumbua wili kama wili kutumie na chenye kinanisumbua mimi hazifanani. Bwana asifiwe. After all, chenye unafanya mimi sijui, chenye unafanya kazi mahali unaenda mimi sijui, mahali unaishi mimi sijui. Hatuishi kwa nyumba moja. Bwana asifiwe. Hebu sikiza watu wengine hapa so that tushike hivi venye itakuwa nini. 59. These are people, yes, Jesus mwenyewe when he was preaching alikuwa tu huku duniani akifanya kazi yake mzuri. Bwana asifiwe. He said to another man, follow me. Bwana asifiwe. Christ has called us, follow me. Ukiangalia hapo, the statement is so clear. Bwana asifiwe. Actually, statement yangu sijui version nyingine inasema follow me. Just like that.
We are called. Follow me. That's the only great commission tumeitiwa. Follow me, to follow Christ. So that as we go, as we follow him, the little foxes zikikuja, hako ka uzingizi kakija, atatusaidia kuifukuza. Bwana asifiwe. But the buskia fox ya huyu ilikuwa aji. But the man replied, first let me go back and bury my father. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa amekosea kwenda kuzika babake. After all, kuna mahali the only commandment yenye uko na promise, honor your father and mother. What if amefika yake ya mwisho? You see now in African culture, hata afadhali ukose kuja kwa harusi yangu, kuja kwa mazishi yangu. Si ndio inakuanga? Hebu imagine mama ya mtu amekufa na hujaenda, na maybe uko na uwezo. Imagine this man has audacity to tell Christ. Na how the same Christ anaweza sema huyo mtu afufuke. Ka fox kake ka excuse. Bwana sivyo, kamwambia wacha niende kwanza nizike. How I wish hata angemwambia amekufa amfufue so that I may follow you. But you see now, father na amekufa. When I was doing research hivi, ile time ya theology tuliambiwa kama kitu hakijaandikwa hapo tuseme hivyo ndio ilikini. Tunasema probably this man alikuwa ni elder son. Bwana sifiwe. Ameitwa afuate. Who has silver and gold? Who is life? Who is bread of life? Amemwambia nifuate. And then kafox kake kakamwambia, you see now, nilikuwa nataka kusema hivi. Probably this son alikuwa ni elder. And you see now inheritance, kama angeenda huko angesema sababu hata hajakuja kuzika babake, maybe inheritance ingeenda. And this man alikuwa very genuine. Maybe kama angeenda azike baba yake, angekuja afuate Kristo wholeheartedly. So akukosea, that excuse akukosea. But imagine amemwambia nani? Mwenye uhai, wacha kwanza niende nikazike mfu. Akamwambia acha hao wafu wazike watu hao. Bwana asifiwe. Hii ni kuondoa tu those little fox, ignore them. In a way, unajua kuna vitu zingine we can ignore them, na kuna zingine zinatupata. Unajua shetani hana shida na wenye dhambi. Watu wenye hawajaokoka hana shida na wao. Hata haishughulika na hao. Bwana asifiwe. But wenye wameokoka watapepetwa kama ngano. Bwana asifiwe. Still another said, I will follow you, but first let me go back and say goodbye to my family. Sasa hiyo huyu yake ni inheritance probably, ama kuheshimu wafu. Na Yesu akamjibu akamwacha hao wafu wazike watu wao. As tuko hapa 61. Bwana asifiwe. Still another said, I will follow you, Lord. But you see now, though mimi si mwalimu wa Kiingereza, but when the word but, sijui inaitangwa aje, but sijui inaitangwa aje, conjunction ina separate kila kitu, ina nullify the whole statement. Bwana asifiwe. If I say to someone, I love you but I don't love you. If I say I'll follow Jesus but hata wewe huna nini, hata huna haja na kumfuata. Bwana asifiwe. Let me go back and say goodbye. We are called. These are the little foxes. Let's ignore them. Let's follow Christ. He's all in all. Bwana Yesu asifiwe. Now, huyu akasema kapatiana ka excuse kake. The way to go to mali kwa fellowship, naomba tufanye hivi, naomba ni like Eutychus. Tuko na mwangaza. We have people who, because Paul was very learned, alijua, alikuwa na information nyingi sana. He was teaching them what was right. Bwana asifiwe. Still singizi ka little foxes kakapita hivi akaanguka. Bwana asifiwe. And then tukasikia venye what happened. Bwana asifiwe. Jesus replied,
Now this is the hii ndio ile ya kuogopesha sana. Actually, wakati Mungu anasoma Biblia, because I thank God nimepata kwa hii life nimepata chance ya kusoma hii Biblia cover to cover from the word beginning to amen several times. Luke 9:62 ni among zenye huwa zinanishtua sana. Bwana asifiwe. And Jesus replied, no one who put his hand to the plow, look back, is fit for the service in the kingdom. Bwana asifiwe. Sijui inasema nini. Bwana asifiwe. You see now, when we start a journey to follow Christ, and we look back, we allow these little foxes zianza kutusumbua, we are not fit for the kingdom. If you allow these little foxes zikuja kutumauma hivi, that mean we are on the right track. But when we look back, we turn to be something else. We are automatically disqualified. May God help us tusikue disqualified. Kwanza anisaidie hata mimi. We are reasoning together with our God. Sindo? Yeah, even though tulianza, and we say you are not there just because it's another Sunday. Bwana asifiwe. You are there mali umeketi, it is not a coincidence. Ati uliamka, wow, umejipata hapo. God knew this day. Bwana asifiwe. And Christ himself is reminding us, no one put his hand, no one who started this journey and look back, it's fit for the kingdom. Another version was inasema hivyo ya Kiswahili. Sijui hapa hatujui hizi ng'ombe za kulima sana. Bwana asifiwe. Hatuzijui, lakini wengine hata mimi sijaiziona sana. But when I was doing research niliona kitu moja. Sasa zile ng'ombe imefungwa hivi. Bwana asifiwe, inalima ama whatever. And then lazima ingia make a very straight line. Bwana asifiwe. So, mwenye na control hiyo ng'ombe, si ng'ombe inajicontrol yenyewe. Bwana asifiwe. Kuna ule ana nini? And when unaenda ukiangalia nyuma, unaenda ukiangalia kama ule bibi ya Lot wenye waliseviwa from Sodom and Gomorrah. Kaangalia akakuwa jiwe la chumvi. So, if we keep on looking back, we are not fit for the kingdom. And to look back, you see now, you can look and then uangalie mbele. Bwana asifiwe. Hakuna hiyo chance. But you look and then uangalie mbele. You be focused. Bwana asifiwe. Mungu atuwezeshe. Back to the story of Eutychus. Really? The story of Eutychus. Act. Tamalizia na hii because of the time. Mengi tungesema. Tungeongea zaidi, but sitaki tuwe kama Eutychus. I'm doing the right thing, but nimeenda. Umedoze off, umesahau hata mali tulianzia. Hata kama kuna hizo nini. Sitaki nisome hapo sana, but wacha niguze verse 12. Verse 12. But before tufike verse 12, even after Eutychus alianguka, hakuna kitu ilisimama. Bwana asifiwe. If you are disqualified, the ministry it will continue with or without us. Bwana asifiwe. If we allow little foxes zitumalize, ministry itaendelea tu. Bwana asifiwe. Sisi tunaendelea, ministry tu itaendelea. Lakini I hope na ninaomba sana tusikue disqualified. Bwana asifiwe. Alafu unapata mwingine anasema he's alive na sasa amekufa. Hata kama umeanguka, still there is a hope. All is not lost. Bwana asifiwe. Angalia mahali umeanguka. No, those little foxes that zenye zimekuangusha, umekuwa spiritually dead. You are still alive. Bwana asifiwe. Mungu atakufufua. As Eutychus ali nini.
The people took the young man home alive and were greatly comforted. Umechanganya kiasi. Umetuchanganya kiasi. Umeanguka. Umekufa. You have allowed little foxes zishake hiyo maua. Bwana asifiwe. Na venye nimesema, we know size, gender of our foxes. How big they are, the color. We know. Mahali hiyo kiatu huwa inakufinya. These things that are bringing you down, you know where they are. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes kuanguka inatusaidia sana. Bwana asifiwe. Inatusaidia sana. It's not a crime kuanguka. Eutychus alikuwa alilala akaanguka. It's not a crime foxes kuwa kwa vineyard yako. Si makosa yako. Things will be there. Things will be there. Vitu zenye zitatuangusha bado ziko tu. Na tutaishi nazo. Bwana asifiwe. Yesu wakati mmoja alikuwa anaombea wanafunzi. Wenye alikuwa anajua hata yeye anaenda. Akasema, Mungu nakuomba, si ati watoe kwa hii dunia. Bwana asifiwe. So tutakishi tu na hayo majaribu. Tutaishi tu na hizo foxes. Bwana, temptation will be there. But there is a hope hata tukianguka. God is very much faithful to restore us. May God restore us. Where we have failed, chenye tuko tunafanya, Mungu atu restore. For there is a hope for a tree that is cut down. It is mtu anasemanga aje? Itanyauka tena. Kidogo. Bwana asifiwe. It is sprout again. And those new branches, they will be much strong than ile ya kwanza. Bwana asifiwe. Kama umeanguka usijali. Haujakuwa disqualified kabisa. You see now? Ukianguka siku moja uanguke kwa matope, however smart you are. And then uendelee kukaa hapo. You see now you are the problem. Problem si kuanguka. Problem kukaa wapi? Ni kukaa hapo. There is God who restores. Bwana asifiwe. The people took the young man home. So that anaweza endelea na ministry. Bwana asifiwe. He was comforted. People were comforted. Kwa nini? Sababu mtu amekufa. Kwa nini? Kwa sababu mtu ameanguka kwa nini kutoka third floor. No. Ameanguka and then because he was on the right place amefufuliwa. Bwana asifiwe. After me nimedeal na my foxes, I'll be restored. Like Job alikuwa anasema. Bwana asifiwe. The latter part ya Job was greater than ile ya kwanza. Even the latter church, it will be more greater than the former. We are the latter church. Bwana asifiwe. After we fall, after temptation, after tumelala na tumeanguka na Mungu ako tu pale ametufufua, it will be greater. Bwana asifiwe. We will be comforted. The only problem we can do ni kudeny. Tuseme hatujaanguka. Maybe sasa kuna mtu mahali anasema, mimi siko hapo. Bwana asifiwe. You see now, I don't expect mtu hapa akuwe tempted kwenda kunywa pombe. Bwana, because wewe umeokoka. Bwana, sababu we are not talking about that. We are talking about those little things. Zenye huwa zinatuangusha. Kuna kamsemo ka Kikuyu akanasema, even the strongest person anaweza angushwa na nini? What do you call mushako in nini? Mushako. What do you call mushako? Ile nini ya mahindi ama ndizi. Kakitu kadogo tu kanaweza fanya kimutu kina nguvu kama mimi, because mimi najua niko na nguvu yanguke. Kitu ndogo tu lakini siwezi angushwa na hiyo kiti. Bwana tusaidie. Acha mimi sitaki kuendelea sana cause isiwafanye mkuu kama Eutychus. Niwapatie love then nisahau. Let me God help us. Mungu atusaidie. Karibu Reverend Bonnie. Karibu sana. Amen. Tusitupigie Sami makofi tena. Tushukuru Mungu tunapomaliza na kuaga watazamaji wetu. Tuwatakie wiki yenye fanaka na baraka. Tuamini ya kwamba hata wewe hautalala
na wewe hutasahau ya kwamba uliitwa, utaweza kufuata. Tunaombea neema ya Bwana iwe nanyi na wiki yote iwe na ushindi. Baraka kwenu. Tukutane siku nyingine kwa madhabahu haya ya Turn Point Church International Tumaini Chapel. Shalom. Bye bye. Amen.